Leo nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Shaibu Ndemanga kwenye mkutano wa Chama cha Wanawake Wajane Tanzania ambacho kimefanyika katika wilaya ya Bagamoyo. Kwenye kikao hiki kulikuwa na changamoto ambazo ziliibuliwa kwenye risala, ambayo swala kubwa lilikuwa ni mitaji, lakini pia swala la mikopo, lakini pia kulikuwa na swala la ofisi za kufanyia kazi kama chama, lakini pia kulikuwa na masuala ya ukatili kwa wajane, hasa wakati wanaposhughulikia mirathi ambayo imeachwa na wenza wao. Nimewaelezea namna gani serikali ambapo inashirikiana nao katika kuhakikisha wajane wote wanapata stahiki zao au wanapata mali zao pindi wenza wao wanapokuwa wamefariki. Kwa hiyo nimewaelezea kwamba kuna utaratibu ambao umeandaliwa na serikali wa kumsaidia mwanamke na wa mtoto pia. Kuna mpango unaitwa Mtakuwa, mpango wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ambao mpango huu upo kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya mtaa, lakini kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, ambapo kuna kamati zina wajumbe kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wanashughulika na masuala hayo ya ukatili kwa watoto na wanawake. Na moja ya kesi ambazo wanashughulika nazo ni pamoja na hizo masuala ya mirathi, ukatili wa kimwili, ambao wanawake wengi ambao wamefiwa na wenza wao wanakutana na aina hiyo ya ukatili wa manyanyaso, lakini pia kufukuzwa kwenye familia. Lakini nyongeza na hapo, nimewaelekeza pia kuhusiana na dawati la msaada wa kisheria ambalo liko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo kwenye hilo dawati kuna maafisa dawati wa msaada wa kisheria wako Tanzania nzima, halmashauri zote, ambao wao moja ya jukumu lao ni kutoa msaada wa kisheria kwa makundi yote ambayo yamekosa huo msaada. Kwa hiyo wanawapa elimu na wanasikiliza kesi zao na wanawaunganisha na sehemu husika ikiwemo mawakili, lakini hata kufuatilia kule mahakamani kujua kesi imefikia wapi, imekwama wapi, changamoto ni nini, kuwaunganisha na watu sahihi ili mwisho wa siku huyu mjane au huyu aliyepoteza haki yake ya kisheria mwisho wa siku aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kuna hiyo kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ya msaada wa kisheria ambayo iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambayo imeleta maafisa kwenye kila halmashauri, na kuna hilo dawati la msaada wa kisheria ambao wanasikiliza hizo changamoto na kuwaunganisha na wataalam tofauti tofauti ili kuweza kuwapatia msaada. Lakini ukirudi kwenye swala la mitaji na kwenye swala la mikopo, pia nimewaelekeza kuhusiana na fursa ya mikopo ya 10% ambayo inapatikana kwenye halmashauri zote Tanzania nzima, ambapo kwa wanawake wana 4% na wao kama wajane, lakini pia wanawake wana fursa ya kuunda vikundi na kuweza kunufaika na hiyo mikopo, ili mradi tu wawe na uthubutu na nia ya dhati ya kufanya huo ujasiriamali na kuweza kuzalisha mali. Basi cha msingi wanachotakiwa kufanya ni kuunda vikundi, kusajili kikundi, kufungua akaunti, wanakuwa na katiba yao, wanafuata zile taratibu zote ambazo zinatakiwa waweze kupata mkopo. Na wanachotakiwa kufanya ni kufika kwenye ofisi za maendeleo ya jamii, kwenye kata watapata maelekezo, lakini pia hata kwenye makao makuu ya halmashauri. Lakini pia kuna fursa nyingine ya mitaji ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kuna fedha ambazo zimepelekwa kwenye benki ya NMB, ambapo kinachotakiwa kufanya hiyo ni mikopo ya wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo, ambayo wanatakiwa wasajiliwe. Wakishasajiliwa, wakipata usajili, na huo usajili unafanywa na maafisa maendeleo ya jamii, wanafanya usajili wa kuwatambua na wanapata namba au kadi. Wakishapata hicho kikadi au kitambulisho,
wanaenda kwa afisa mikopo kwenye tawi la NMB walipo, na watapata maelekezo namna gani ya kupata hiyo mikopo ili iweze kuwanufaisha. Ni mikopo rafiki, ni mikopo nafuu, haina dhamana tofauti na mikopo mingine ambayo inawalazimu waweze kuweka dhamana ili waweze kupata. Kwa hiyo hizo ni jitihada au ni juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kumwezesha huyu mwanamke, katika kumwezesha huyu mjane ili aweze kujiinua kiuchumi. Lakini mwisho kabisa, nimewahasa na nimewasihi wajane wote Tanzania nzima popote walipo waungane, lakini pia maisha yanatakiwa yaendelee. Baada ya kufiwa sio ndo mwisho wa maisha. Wanatakiwa wawe na uthubutu, wawe na ujasiri kwamba wanatakiwa wapambane kiuchumi ili kuhakikisha wanajipatia mahitaji yao ya msingi, na namna nzuri au rahisi ya kusaidika ni kuwa kwenye umoja, kuwa kwenye kikundi. Kwa hiyo ni waombe wale wote ambao hawajajiunga na umoja huu waweze kujiunga na waweze pia kuingia kwenye vikundi vingine vilivyopo ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali yetu. Nipende kutoa wito kwa jamii kwamba mjane hatakiwi kunyanyaswa. Kikubwa anachotakiwa ni kusaidiwa. Ile dhana potofu iliyoko kwenye jamii, mambo yale ya kwamba huyu amefiwa na mume wake, kuna makabila mengine au jamii nyingine wanalazimisha yule mjane aolewe kwenye ile familia, analazimishwa, analetwa mwanaume mwingine, analazimishwa kumuoa hata kama yeye hayuko tayari. Kwa hiyo hizo ni mila potofu na huo ni mtazamo mbaya sana kwenye jamii. Ni ukatili ambao pia serikali inaupazia sauti, na tunaomba pindi kinapotokea kitendo cha aina hiyo atoe tu taarifa kwenye vyombo husika, kwa sababu miongozo iko wazi, taratibu ziko wazi na zinaeleweka ili aweze kusaidika. Jamii inatakiwa kuunganisha nguvu zao kumsaidia huyu mjane ili aweze kubaki na familia yake kama ambavyo alikuwa anaishi na mwenza wake kabla hajafariki. Kwa hiyo anatakiwa apewe faraja, asaidiwe, apate msaada, zile mali zake zote abaki nazo. Na ndugu waondoe fikra potofu, fikra chanya kwamba baada tu ya mwanamke kufiwa na mwenza wake wao kukimbilia kwenye mali. Wanatakiwa waondokane na hayo mawazo potofu, badala yake sasa wamsaidie huyu mwanamke, waone ni namna gani wanaweza wakamsaidia akaweza kuendelea na maisha vizuri bila changamoto zozote kama ambavyo alikuwa anaishi kabla mwenza wake hajafariki.